Na mama mboga boda boda rider sasa hivi atafurahia sana sababu serikali ya kiongozi William Samoei Ruto imeweza kusema kwamba itakuwa ni rahisi kwa mama mboga kuweza kupata nyumba kuanzia tu shilingi 3000 peke yake, zile nyumba za bei nafuu. Kwenye taarifa iliyotolewa na kenyans.co.ke ilisema kwamba the affordable housing program will make it possible for mama mboga to pay 3000 Kenyan shillings and own a home in Kenya. Ruto alielezea kwamba serikali yake imekuwa ikizidi kuhakikisha inajipiga kifua kuhakikisha kwamba bei ya nyumba inakuwa rahisi, ndiposa kila Mkenya angalau ambaye hana makazi anakuwa na ile harakati ya kuwa na makazi yake bila kulipa pesa mingi. Kwa taarifa yake pia nikizidi kunukuu zaidi, many people have been asking us what happened to mama mboga and boda boda people. I want to tell them that they are firmly in the equation. The affordable housing program will make it possible for mama mboga to pay 3000 Kenya shillings and own a home in Kenya. It will give a chance to every hustler in Kenya to own a home. Kwa kweli, hii ni furaha kubwa.